Naam. Mtazamaji wangu wa Robi One TV, karibu tena. Hii ni siku nyingine tumekutana kupeana majambo yote ya mjini. Na hapa tuko kwenye hamasa za Simba kuelekea dabi ya Kariakoo. Dabi namba 5 kwa ubora Afrika. Dabi ambayo imekuwa kivutio kikubwa sana kwa upande wa Afrika Mashariki na Kati. Dabi ambayo imekuwa na vitu vingi sana. Hapa tuko kwenye hamasa za Simba ambazo tutazungumzia hapa. Niko na King Faida. Ukisikia burudani zote za Simba zile za vigoma ambazo zinapigwa zinatoka kwa huyu hapa mwamba. King vipi? Eh, poa poa bwana. Mambo yanakwenda? Eh, yanakwenda namshukuru. Hem tupe tuamshe kidogo. Wana Simba ye, Simba yo. Simba ye, Simba yo. Oye mwanangu tia dua, yebo yebo tuawe. Nasema tia dua, yebo yebo tuawe. Ebana, huyu ndo King Faida amekuonyesha ni namna gani ambavyo yale madude ambayo huwa anayatunga na yanaenda kuleta impact kubwa. King Faida, mnakwenda kwenye mechi ya dabi kwa maana mechi ya Simba dhidi ya Yanga. Ni mechi ngumu kwa upande wenu. Kwanza wewe unaweza kuzungumzaje kwenye? Ami cha kumtanguliza kwanza Mwenyezi Mungu ndio mwenye kutoa majibu yote. Naomba Mwenyezi Mungu atusaidie siku hiyo ya Jumapili tupate matokeo ndo changu iko cha msingi. Cha msingi ndio hicho. Yeah. Wapinzani wenu wameonekana wakiwa na timu nzuri sana. Lakini nyinyi mmeonekana hivyo hivyo mnakwenda na timu inashinda. Unadhani ni nini unatamani kibadilike Simba? Kwanza mpira uko uwanjani na mtu unacheza kutokana na timu unaocheza nayo. Iko hivyo yani. Kama wanajiona wazuri, basi tutakutana uwanjani. Bana, kuna songi lolote jipya kuhusiana na siku hiyo? Songi hamna, ila tunaendaga kutokana na matukio. Ila ukinifuata siku hiyo utakuta kitu kipya. Kama bana tutegemee kupata kitu kipya. Tegemea hivyo. Bana, hamasa zimekuwa zina mvuto kwa kiasi gani? Hamasa kwanza zina mvuto kwa sababu gani? Kwanza tunazidi kuitangaza timu yetu, naona na tunavutia walikopo wadogo na wakubwa ili waje na tujaze. Nia na madhumuni ya hamasa zetu ni kujaza uwanja ndo kama hivyo. Watu wengi walikuwa hawakufahamu kama King Faida. Mimi naamini ulikuwa unafanya shughuli zako huko mwanzoni kabla hujaja kuanza kufanya kazi na Simba. Ni nini kilichoongezeka baada ya kuanza kufanya kazi na Simba? Kimeongezeka kwanza umeniongezea umaarufu. Umeona nimepata kujulikana zaidi. Iko ni cha msingi kwamba ambacho mimi nakiona kimeongezeka kwangu mimi. Maokoto yanapatikana? Haina shida. Kwa sababu unapopata kujulikana kwa wingi ndio maokoto yanazidi. Bana, watu wanatamani kujua. Mtu akimhitaji King Faida atoe shilingi ngapi ili ampate? Inategemea na kazi yake, ana kazi gani, tunaelewana ndio inavyokuwa. Unaweza kufanya kazi zote ama ndio umeshajikita tu kwenye kazi za Simba? Naweza. Ila katika upande wa jirani, jirani sitoweza. Ina maana majirani wakiweka dai. Jirani wa sendi mimi kwa jirani. King Faida akija mara tatu yao anachokulipa Simba? Sendi kwa jirani. Kwa nini hauwezi kwenda? Siwezi kwa mimi kwa Simba iko kwenye damu bwana. Sio unafanya kwa sababu ya maisha tu zui. Simba iko kwenye damu tangu mtoto mimi nimeanzia katika kundi la mchacho grupu. Niko mdogo mdogo paka sasa hivi niko mtu mzima. Sasa ningekuwa nishavutika huko tangu muda. Bana, neno lolote kwa mashabiki wa Simba kuelekea mchezo wa Jumapili? Mimi cha msingi ni tushikamane na tuzidi kuomba dua ili siku ya Jumapili tupate matokeo, ni hicho tu. Kuna songi moja wanasema nilizani wana kumbe wasichana kwenye vikao vyao wanaongea sana. Limetoka hapa kwa mtaalamu King Faida. Nikwambie tuache usiache kusubscribe, kushare na kucomment ili wa kwanza kupata kila tunachokuwa tumekuwekea hapa. Pia kupita kwenye mitandao yetu ya kijamii kwa maana Instagram, Facebook na Twitter, jina ni moja tu, Robi One TV. Asante.